Son energía real, la verdad es amada. Y es la trial lecture, William Ruto, on how to respect the whole being. My sister, you have no capacity or moral authority to lecture William Ruto about respecting the whole being. You only know how to respect the whole being, of course. You've never respected him, you've never supported him. You would need a seminar to put your name in Kalisha Jini, ni kufundisha njia ya kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kupatia heshima. Kwa sababu sisi ndio tunaelewa. And you know, I have avoided myself talking about my sister. But it is good that we put it in record. That we in the mountain, when we supported President Mwai Kibaki, na Mwai Kibaki akakuwa na shida mingi kwa serikali yake, akiumizwa na hii mzee wa kitendawili, despite the fact that President Mwai Kibaki had honored Mother Karua and appointed her to the cabinet, when Mwai Kibaki got in trouble with Raila Odinga kumsumbua, Mother Karua walked out of President Mwai Kibaki. Sikuna kumbuka? She showed Mwai Kibaki the middle finger. Na akatoka kwa serikali ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is a gentleman of Kenyan politics. Everybody who could not cope with Mwai Kibaki has no business in leadership in this country. Kwa sababu Mwai Kibaki hakuwa na maneno na mtu yeyote. When in 2013, the people of the Mount Kenya region made a decision, all of them, to rally behind President Uhuru Kenyatta. Na huyu William Ruto akakuja akatusaidia. Mother Karua went on the opposite direction. She abandoned the quest and the determination and the decision and the resolve of the people of the mountain to support Uhuru Kenyatta and went ahead to oppose him. Akapata kura 1,040. So when I had her yesterday in Nyandarua, saying that at William Ruto, vile angeheshimu Uhuru Kenyatta, she has never supported him, she has never had any type of him, she has always been against him, so she will be moved out. And again, she has repeated what she has done every 5 years. She always walks in the opposite direction of where the people of Mount Kenya are walking. Watu ya Mount Kenya wote tuko nyuma ya William Ruto. Kweli ama uongo? Sasa yeye amechukua barabara hii tofauti. So please mama, stay as those lectures. Concentrate on your project. Sukuma hii mzee ya kitendawili. Mkuje kusema mtafunga makanisa. Support him, mtafunga mkubwa. Endelea na hiyo maneno yake ya hiyo mzee. Wachana na William Ruto. William Ruto does not play your league. Ni kiongozi ambaye anajua kufanya.